Nakulisha. Asa, sasa inakulisha. Pumbavu sana. Sasa ni nani? Mimi sasa mbona nipiga? Nakupiga kitu gani? Wewe ni mauma sasa ni mambo gani yako maana? Bana pole bana ndoto. Ndoto kitu gani? Ndoto. Sasa ndoto gani za kumaana hizi? Pumbavu nini? Pole bana pole. Siku nyingine usilale na mimi karibu wewe. Pusi sana.